anayetazama anataka kutambua kwamba anaongea na nani hasa. Mimi ni Musa Mbwara, ni mkuu wa program ya soka la vijana na wanawake chama cha mpira wilaya Mjini, kwa kifupi inaitwa UDFA, Urban District Football Association. Sawa, katika programu yenu tunatamani kujua ipi hasa changamoto ambayo inakukumbeni tokea kuanza mpaka kufikia hapa tulipo? Kwa msimu huu kweli kwamba naweza kusema kuna changamoto 2 mpaka 3 kuu, lakini kwanza naomba nianze na hii changamoto ya viwanja. Tunaona kwamba Dr. Mwinyi anajitahidi kuhakikisha kwamba anajenga viwanja ambavyo lengo lake kuhakikisha kwamba vijana wanatumia kuibua vipaji, na changamoto kubwa ilitokana kwamba viwanja vile vimejengwa sehemu ambazo zamani kwa kuna viwanja. Mimi niseme kitu kimoja tu, kwa sasa vipaji havitaweza kuonekana mchangani. Kwa hiyo ukiangalia, manake hivi viwanja ambavyo vinajengwa vinarudi na masharti ambapo sisi tunapaswa kuvitumia. Pata picha, sisi tuna vilabu zaidi ya 100. Nakumbuka hii ni under 20, hizi ni ligi za wanafunzi, wanaenda shule, wanaenda madrasa. Kwa hiyo muda kucheza lazima wacheze weekend. Na kila kilabu kimoja kina wachezaji hawapungui 25. Unaelewa vizuri? Kwa hiyo ukipata picha kwamba kwa vilabu 100, manake sisi tunafikia vijana 2500 ndani ya wiki moja. Hii ni namba kubwa ya vijana. Unaelewa vizuri? Sasa tukiwa tunapata ukakasi kutumia viwanja na nini, manake kuna vijana, namba kubwa ya vijana wanakosa haki yao ya msingi ya kuweza kujua vipaji vyao, mazoezi kuja. Unaelewa vizuri? Sasa ninachotaka kukisema mimi kwamba tuna juhudi zipo za kuweza kusaidia kupata viwanja, lakini hiyo haitotosha pia. Kwa hiyo mimi nina ombi langu kwa Dr. Mwinyi. Tunaamini kwamba Dr. Mwinyi ni msikivu, tunaamini Dr. Mwinyi ana huruma pia. Maana kuna vitu vingine vinakuja pia vile na huruma. Unaelewa vizuri? Sasa zamani tulikuwa tunacheza mpira kibanda maiti, ambao kwa jina jepesi leo uwanja wa Demokrasia. Pale kulikuwa kuna viwanja zaidi ya viwanja takriban 8, ambao vilikuwa tunaweza kuaccommodate vijana wengi kwa pamoja. Kwa hiyo ikatokezea pakaikwa soko kutokana na soko la muda. Unaelewa vizuri? Tunashukuru Dr. Mwinyi kishajenga masoko ya kutosha, lakini kwa taarifa tunazosikia pale panaenda kujengwa soko jingine. Unaelewa vizuri? Kwa upande wangu mimi kama mdau, unaelewa vizuri, sisemi kwamba masoko yanatosha, ila tungetafuta sehemu nyingine ya kujenga soko. Pale tungerudisha vile viwanja, kwa sababu tutakuwa na uwezo wa kuaccommodate vijana wengi kwa wakati mmoja. Maanake tuseme havitakuwa na uwezo wa kurudisha viwanja 8, lakini at least viwanja vikubwa pale 5 vya mita 50 tushaokoa. Maanake hii changamoto au tushapunguza hii changamoto kwa ukubwa wake. Unaelewa vizuri? Kwa hiyo na imani Dr. Mwinyi au wasaidizi wake wanaweza wakalisikia hili. Sisemi kwa bwana, natamani nipate neno la unyenyekevu zaidi ili nionekane kwamba siamrishi mamlaka. Unaelewa? Ombi, ushauri, unaelewa vizuri, pendekezo pale kibanda maiti tukajenge viwanja kama hivi vinavyojengwa, lakini vi simple tu kabisa, yani maki tuweze kutumia zile mita 50, at least tupate viwanja 5, maanake sisi tutaweza kutatua hili tatizo kwa ukubwa wake. Sawa, tumalizie ikiwa kama kamati, ndio kuna utaratibu wote ambao mnaofanya hapo awali kusema kwamba ile ombi lako kuweza kufanya kazi? Ukweli mpaka sasa kuhusiana na specific kibanda maiti hatujawahi. Na kwanza leo nimesema kutokana leo nilipoamka nikaamka na mawazo haya, kwa sababu najua nakuja uwanjani kusimamia viwanja, lakini pia nikasikia hiyo taarifa kwamba kibanda maiti wanategemea kujenga soko jingine. Niliona taarifa kupitia vyombo vya habari kutokana na watu wanahamishwa wanapelekwa pale. Kwa hiyo mimi ningeomba Dr. Mwinyi ili alipokee kwa nia njema kabisa na unyenyekevu pia, kwa sababu leo tupo, maanake naamini pia tunategemea kukaribisha AFCON mwakani pia. Sawa vizuri. Kwa hiyo vijana, maanake hiyo motivation sio kutokezea wapi, na hii project kama itaanza basi naamini itakuwa zaidi ya mwaka mmoja, kwa sababu pale hapa hitaji kufidiwa mtu kwa uone wangu mimi, lakini hapa hitaji kufidiwa mtu, hapa hitaji kufunzwa kitu, ni kushusha vifaa, kuanza kutengeneza hiyo plan. Kwa hiyo ile tunaweza tukaita complex, manake inaweza pakatengenezwa pia utaratibu kutengeneza baada ya viwanja
basket, volleyball na netball, na pia tungepata tuna uwezo wa kutengeneza ile ramp ile ya riadha, sio riadha kama ile chakula cha amani ya riadha. Kama nimekosea naomba nisamehe, lakini ile ya kukimbilia riadha. Kwa hiyo inaweza kujengwa pale, kwa hiyo ingekuwa tunaweza kukuza sports nyingi, aina nyingi kwenye sehemu moja. Kwa hiyo hilo ndo ombi langu. Sasa nitakwambia shukrani sana.